Okay, leo tumekutana tena Rab1 Stationery na nimekuja kutambulisha aina mpya ya picha. Hii inaitwa glass picha. Kwa asilimia kubwa hapa Tanzania, wengi tunatumia sasa hivi zimekuja zile picha za mbao. Ndo sasa hivi zipo kwenye chati. Kwa hiyo hata ukitaka kuweka ukutani, wengi wanaweka zile picha mbao. Lakini sasa leo nimekuletea picha nyingine mpya kabisa ambayo inaitwa glass picha. So, ndio hii hapa. Sasa hii inakuwa na ukubwa wa aina tofauti. Sasa hii hapa ni size ya kati. So, tuifungue tuione ndani inakuwaje. Okay, picha yetu ni hii hapa. Sasa ni glass kabisa, nadhani hata mwenyewe unaona. Ni glass kama glass. Yaani ni kioo kama unavyokiona. Sawa? Kinakuwa kipo hivi, ni empty kabisa, huku empty na huku pia empty. Kioo kabisa kama kioo. Alafu kinakuja na hii hapa. Hii kazi yake kubwa ni kuweka hapa. Na kisha unaweka hapa, yaani unafunga hapa. Ukifunga hapa utakuwa na uwezo wa kuining'iniza sehemu tofauti, aidha kwenye meza mfano hivi, alafu au kwenye ukuta ukaweka kwenye ukuta. So kama kawaida tayari tumesha printi karatasi letu, na hapa nimekuja sasa nikuonyeshe jinsi tutakavyolifunga na jinsi tutakavyoenda kuprinti yani picha yetu. So kama unavyoona, hii ni karatasi letu ambayo tumeshafanya nini? Tumeshali nani tayari. Tumeshali print tayari. Kwa hiyo tutakachokifanya tutakuja kuweka picha yetu juu hivi. Sasa unaangalia uweke kwenye engo gani? Aidha engo hii. Nadhani engo hii ni nzuri zaidi. Okay. Nadhani engo hii ni nzuri zaidi. Naangalia hapa ikikaa hivi. Hapa lazima uiangalie inaishia wapi na inaanzia wapi. Sawa? Okay. Hapa lazima hapa ni shida kwamba unaiseti tu. Haina eti sijui nini hapa. Hapa ni kwamba wewe unaiseti. Okay, baada ya kuiseti vizuri unakunja hivi. Sawa? Hapa utakunja hivi. Na hapa pia utakunja hivi. Alafu utabana na tepu. Upande mwingine. So, ukishamaliza hapo moja kwa moja ni kwenda sasa kwenye mashine. Sawa? Twende sasa kwenye mashine. Okay, sekunde zetu zote zimeisha na nimevaa gloves kwa sababu kile kioo kinaunguza. Kwa navaa gloves
ili ya kutoa kile kioo. Kwa hiyo baada ya sekunde zetu kuisha, nitatoa mashine yetu hivi. Yes, kama unavyoona hapa unatoka joto moja kali sana. Joto kali mno. Kwa hivyo nitakachokifanya ni nini? Kwa vile nimevaa gloves, sio mbaya. Naweza nikainua. Okay. Yes. Nadhani hadi hapo tu umeshaona kazi iko vizuri. Kwa hiyo nitaacha kwanza kipoe hapo, kikishapoa nitakuja nikifunue kisha nikuonyeshe kitakavyokuwa kimekaa. Sawa? Au hapa ngoja niangalie namna nikuonyeshe. Hii ni picha ya kioo na tayari kama unavyoona iko vizuri sana. Safi sana. Picha nzuri sana. Kwa hiyo mimi nitaiacha kwanza hapa ipoe, ikishapoa nitaishika alafu nitaibandika hizo ukutani au nitabandika hata sehemu yoyote tu ambayo nitaona kwamba hii inanifurahisha kukaa, basi nitaiweka. Hii ni Urembo Stationery, na kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi ni kuombe tu subscribe, kaa na sisi hapa Urembo, ambapo utapata vitu vingi sana vinavyohusiana na mambo ya kuprint t-shirt na aina tofauti za printing tutazifanya hapa Urembo Stationery. Mimi ni kijana Nasro.